Na tukiangazia masuala ya siasa ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ameanza ziara yake kaskazini mwa Kenya, huku akiahidi wakazi wa Garissa kuwa atahakikisha kuwa anatatua shida ya ukame inayoshuhudiwa kila mwaka eneo hilo. Na Raila aliyewasili kaunti hiyo alasiri ya leo, aidha ameahidi kushughulikia tatizo la elimu katika maeneo yote kame humu nchini. Na kinara huyo wa ODM ameanza ziara ya siku mbili Garissa, ambako anatarajiwa kuuza sera za azimio lake la umoja. Je, mambo ya drought, mambo ya ukame, vile vile mnaleta shida mingi hapa zaidi. Tunajua vile mifugo zimekuwa zinakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji. Aliahidi vijana ati watampatia kila mtoto katika primary laptop, ati watakuwa ni high tech vijana wa ICT. Sasa hao watoto wanamaliza darasa ya 12, alafu anaambiwa sasa chukue hilbaro. Ati kazi ni kazi. Unataka hilbaro? Unataka hilbaro? Unataka hilbaro? Wangapi ambao wanaunga mkono azimio ya umoja ya baba?